maana hii ndio saidi ya kila kitu dunia hii. Na kutoka hapo habari hii nimefika. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na mimi tunaoendesha serikali ya kitaifa tumeamua ya kwamba tutafanya kazi na viongozi wenu wote bila ya kujali wamechaguliwa chama gani, bila ya kujali wametoka sehemu gani. Sisi wote sasa tumeungana jeshi moja ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Samburu na taifa letu la Kenya mbele. Unajua mambo ni kujipanga. Kwa hivyo sisi huko Nyeri tuko na Uhuru Kenyatta na William Ruto, tuko na Uhuru Kenyatta kwa ile miaka imebaki tatu. Hapo mbele tumejipanga na huyu William Ruto. Nyinyi watu ya Mara mmejipanga namna hiyo? Nionyeshe kwa mkono wale mmejipanga namna hiyo.